vipaji vilinifurahisha vingi, lakini Agnesi kama Agnesi ambaye aliimba kiukweli aliniinspire sana, kwa sababu by the time nimetangaza darasani kwamba watu wenye vipaji waje waandikishe majina, she faced me and she told me that hey, I can sing, you know. And then kwangu mimi nilikuwa sijaridhika, kwa sababu nilikuwa sijawahi kumsikia kiimba, and nilitaka nimfanyie rehearsal. So complications zilikuwa nyingi kwenye ukumbi, sikuweza kupata time ya kumfanyia rehearsal. Thank you.